Hey! Eta wamusungu mano mkatumi. Nihale nende piusi wafula. Mana webuye international. Combination sound. No. Mambo? Mambo? Mbono nana mgeni kwa hii village? Nimekuwa napita hapo tu 10 miezi juu huko. Okay. Eh. Yeah. Mm. Wewe utokinge hapo kina sabatia? Si mimi. Oh. Unanifananisha. Alafu nilikuwa nasema ya kwamba kwa naweza nikakutaka. Mimi niko na mtu. Aki kweli mimi nakutaka kwa si hadi uko na mtu. Si naweza nikakuwa pia mimi mtu. Mimi niko na mtu. Yaani tuseme mimi ni kijeri. Yaani sasa jeriita. Ndino mundu oh. Mwakabe chango rio rita. Kumo yu kwa ngingali kubola mungali kwa kusimile. Yani ngenaka kubona saata nano ye mile zoli manyandi ya mbuketi bile mwrapa nano. Musifu basa nano yano kumo upaka kasezi pidi yani. Yeno wakano mundu no musima. Na kusimile zili wazi nano ta? Ii. Hmm. Ini kona mundu. Sasa itakuwaji? Si mina enda. Kini saa ni kweli mina kupenda si hati nini? Apana. I love you by the way. Hmm. Najua tu. Si bala sino Kenya kana unapendana na kila mtu by the way. Eh. Unaweza ukanipenda mimi? Si unapenda hata kuka yako. Ni boyfriend wako. Hapana. Lakini mimi nimekupenda lakini si ati nini. Na wako si mile kanga liko moyo kwange kwako si mile sera yani. Sawa lakini sasa. Mm. Si nimesema niko na mtu. Ah. Na kana wewe mzee kile. Mnajifanya fanyanga nini? Si unikubali tu lakini mambo itakuwa tu sawa. Oh. Na lakini sawa lakini yes sawa nimekubali lakini umekubali? Lakini sasa si niko na mtu. Mai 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 umekubali? Lakini sasa si niko na mtu. Mimi hakuna pesa. Hapa. Sawa. Anipeangi pesa. Mimi niko na pesa, niko na hapa na hata ni shilingi 15. Ah? Mm. Chani yon? Ni kama imeanguka ndakuwa ndakupea kesho sawa? Unajua mambo mengi wachanga bana. Sawa. Bora nipeko pesa. Pesa? Yeah. Usipo na wazi wazi mimi nachunganga kina sabatia ngombe ndakupea pesa haina shida. Ah? Oh, si mimi ndio nachunganga ngombe zapo za mdosi. Oh, huyu mdosi wapo mbe? Eh. Nimemuona. Kwa hivyo. Yeah. Bora ni sinema sima bora unipenge kwa tu pesa. Ah, haina shida. Pesa haina shida. Marian. Nzuri. No ina na. Usi ni brother yangu. Yani ramuko marundi yani hata ise rembo la kota una wandas wandas ni yani karie na yani oyine zamba na kaya za chafi za kana umuko zo umuko lo kola kola ni nezi eh yini brother yani muta nange win nani yani ah wewe ndo kango konde we ebona Eh nanu. Ise bandanga bali opaye kunani. Baye kunani? Yeah. Ayo la lisne akuri abaso. Nule zine ndoje nomaka no wiki nene zine. Tawe iyo ino abele ane demwange ni. Yente ne woni demwange. Eh hapana sine likwambia. Mimi simutaki anipangi pesa. Eh. Nanu kokola atingu bochino yan? Eh. Mimi kutaku yako na tu. Lolele lo mondo niyo leko kayila kumulolele nenyuma la undo yile. Lola Luzi, Jizzling, Yan, No, mkani ni wali. Basi naona kambia jejisi nchangi salasini chejo kwanza. Eh. Mwatangu mkani ni umusimi. Mwamu wa singi salasini chongi na hito? Taa vindu sabika liya vere kubalini. Mwamu wa nilesina sinu? Chivali balma ba chinekile zinende vali wino. Iko hapi? Kula kanya. Iko hapi? Yani nona. Uwe urumu jinga? Yani ya nono kocha ni ndo mkani ni. Malani ya vene chena lufu nguo mama. Yani ya teze kumoyo kwa hapa. Ano mga nukwa kupali ya nsipula ya uleza abe na mazani sana kakakana.